Bwana Yesu awabariki sana ndugu zangu wapendwa, na ninawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na napenda tena kuchukua nafasi hii kuwakaribisha tena kwenye wasaa mfupi wa kulisikia neno la Mungu. Najisikia kuongozwa moyoni mwangu kuleta somo fupi sana, lakini ni la muhimu sana, hasa katika saa tunayoishi na katika yale tunayokabili katika ulimwengu wa roho. Ninaamini somo hili litakuwa msaada kwako. Na tunaishi mahali pembamba sana ambapo watu hawajui wageukie wapi. Watu hawajui waende upande gani. Sababu kama maandiko yalivyonena ya kwamba siku za mwisho zingekuwa siku za hatari, na ya kwamba roho ya udanganyifu ingeingia na ingewapoteza wengi sana. Mathayo 24:24 inasema ile roho ya mpinga Kristo ingewapoteza hata walio wateule kama yamkini. Hiyo ni kusema kwamba hali ya udanganyifu ingekuwa ni ya kiwango cha hali ya juu sana. Sasa nataka tu nishiriki na wewe mpendwa jambo dogo sana hapa ambalo litakusaidia kweli kweli kama tu ukitoa usikivu wako. Unawezaje kumjua roho wa kweli na roho wa uongo? Unawezaje kumjua roho wa kweli na roho ya mpinga Kristo katika utendaji wake? Unawezaje kutofautisha? Kwa sababu mpinga Kristo katika siku za mwisho maandiko yanasema angeigiza sana ile kweli, angeigiza sana kiasi kwamba hata ingewachanganya watu. Na hapo ndipo tunapoishi leo. Wewe mpendwa msikilizaji ni shahidi ya kwamba tunaishi mahali ambapo kujua kwamba hii roho inayotenda kazi hapa ni roho ya Mungu ama ni roho ya ibilisi ni mahali pembamba sana. Lakini nataka nikupe silaha moja ambayo itakusaidia kuweza kupambanua, kuweza kujua kwa uhalisia na kwa jibu la moja kwa moja la kimaandiko kuijua roho gani inatenda kazi. Sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa kwa kuanzia kabisa niende tu moja kwa moja kwenye Yohana mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 13. Sasa sikiliza kwa makini maneno haya. Anasema lakini yeye atakapokuja huyo roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Sababu nimeishia katikati ya mstari, kuna koma pale. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena na mambo yajayo atawapasha habari yake. Sasa huyo roho mtakatifu, roho wa kweli, kile atakachofanya kulingana na maandiko, ajapo maandiko anasema atatuongoza atutie kwenye kweli yote. Kweli yote. Na kweli yote ni neno la Mungu. Kwa hiyo niseme ya kwamba roho mtakatifu daima huzungumza kuhusu neno. Roho mtakatifu daima utuongoza kwenye neno, utuongoza kwenye Biblia, kwenye mistari ya Biblia, hata tuongoza kwenye kitu kingine chochote. Sababu huyu ni roho wa kweli na kweli ni neno la Mungu. Sasa unaona hapo kwamba roho yoyote ambayo inaongoza mbali na hilo neno, inaongoza mbali na hiyo kweli ambayo tumeipokea sisi kwa baba zetu mitume, hiyo roho haitokani na Mungu. Huyu hawezi kuwa roho wa Mungu. Sababu kulingana na andiko hili, roho mtakatifu atatuongoza kwenye kweli yote. Sasa hebu chukua hilo, alafu uchukue na waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 6.
tuweke pamoja maandiko haya mawili. Sikiliza kwa makini ndugu msikilizaji. Ninasoma kwa jina la Bwana. Sisi twatokana na Mungu. Sasa huyu Yohana anajitambulisha. Anajielewa. Anasema sisi twatokana na Mungu. Yohana anajua aliyemtuma ni nani. Yohana alikuwa ni mtume. Mtume wa Bwana Yesu Kristo. Na Bwana Yesu ndio aliwatuma nendeni ulimwenguni mwote mkafanya mataifa kuwa wanafunzi. Sasa Yohana hapa anasema sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuae Mungu atusikia. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Aha, unaona jambo hilo? Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana roho wa Mungu atawasikia mitume. Ata line up na fundisho la mitume. Hata toka nje na fundisho la mitume. Ata dumu na kile mitume walipewa kutuletea. Anasema yeye amjuae Mungu hatusikia. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Kwa hiyo ukiona roho yoyote ile inadai ni roho mtakatifu, halafu haitii na haifuati yale ambayo mitume wametuletea kwa roho mtakatifu, huyo si roho mtakatifu, ni roho ya mpinga Kristo, ni roho ya ibilisi. Sasa tuna mambo mengi hapa tukiangalia Biblia ambayo tunaweza kuona leo hiyo roho inaongoza mbali na yale mitume walileta. Kwa mfano tu kwa habari ya wanawake kwa wahudumu kanisani, wanawake kuwa wachungaji. Maandiko yanasema kabisa katika Korintho wa kwanza mlango wa 14. Paulo akiwa na Roho Mtakatifu, mmoja wa mitume, anasema simpi ruhusa mwanamke kufundisha wala kumtawala mwanamume. Katika Timotheo na jambo anasema jambo lile, na wataka wanaume wasalishe kila mahali. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Sasa hao ni mitume. Hilo ni neno walilipokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Mungu mwenyewe akiwapa mitume na mitume wakituletea sisi. Sasa roho yote ambayo inakwenda kinyume na jambo hilo ambalo mitume wanatuletea, hiyo haitokani na Mungu. Sasa najua mambo haya ni magumu na ukweli mara nyingi haupendwi. Lakini sina budi kunena iliyo kweli. Sina budi kuambia iliyo kweli. Roho yoyote ambayo inapuuzia yale ambayo mitume walituletea, kama inavyosema hapa, ambayo haifuati yale mitume walituletea, hiyo haitokani na Mungu. Na kama haitokani na Mungu, ni roho ya mpinga Kristo, ni roho ya ibilisi imeingia makanisani leo. Na ukirudi nyuma hapa kidogo, ukiangalia katika Matendo 2:42, maandiko yanasema wale walioipokea ile imani wakabatizwa, ilikuwa watu 3,000 siku moja. Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali, wakidumu katika fundisho la mitume. Sasa swali ni hili, ni kwamba je, leo huyo roho anayetuongoza leo, anayeongoza makanisa leo, aliye ndani wa wahubiri leo, anaturudisha kwa mitume? Anatudumisha kwenye fundisho la mitume? Sababu hawa wa kwanza, kanisa la kwanza ndugu zetu, walidumu katika fundisho la mitume. Sasa tungesema tuangalie mafundisho ya mitume, yale ambayo walifundisha, yale ambayo waliamini, yale ambayo walipokea kutoka kwa Bwana, tunaweza kuona mengi. Kwa mfano mitume katika maandiko mbalimbali, Matendo 2:38, wakati Roho Mtakatifu ameshuka akafunua ubatizo wa kweli, akafunua fumbo la Mathayo 28:19 na kwamba jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo. Hilo ndio jina tulilopewa wanadamu, litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hilo ndio jina ambalo Petro, wakati Roho Mtakatifu aliposhuka, alisema tubuni mkabatizwe, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Matendo 2, Matendo 8, mstari wa 17 pale na kuendelea. Filipo akiwa kule kwa Samaria, walipoamini akiwa na Roho Mtakatifu yule yule, akawabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Matendo 10 kwa Kornelio, wakati Petro alipotumwa kule. 10 mstari 45, 46 na kuendelea pale. Ukisoma, hatuna muda kuyasoma, kama unataka kuthibitisha kasome hayo maandiko. Pa Petro alipowahubiri na Roho Mtakatifu akashuka, akaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Ndipo Petro akawabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Matendo 19, Paulo alipokwenda akakuta kule Efeso wakiwa na furaha nyingi na walikuwa wanaamini Yesu, hawajapokea Roho Mtakatifu. Petro Paulo akauliza, mmempokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hajasikia. Akauliza, mlibatizwa ubatizo gani? Akaambia, wa Yohana. Akawafundisha pale. Yohana alikuja na ubatizo wa toba, akiwaambia watu waamini atakaye kuja nyuma yake, yani Yesu. Wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu, wanaume wapata wanaume 12. Biblia nzima ukiangalia ndani pale, katika ndani mitume walipata ufunuo wa lile jina, na ndipo wakaongoza watu kwa Roho Mtakatifu. Biblia nzima, Agano Jipya lote, Matendo ya Mitume, hakuna mahali mtu mmoja aliwahi kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kwa kutumia vyeo hivyo, bali lile jina la Baba na Mwana, Roho Mtakatifu lilifunuliwa na Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Matendo 2:36-37, Petro akawaambia, basi jueni yakini ya kwamba Mungu amemfanya huyu Yesu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Ulikuwa ni ufunuo ule wa lile jina la Baba na Mwana, Roho Mtakatifu likifunuliwa. Jina la Baba na Mwana, Roho Mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo. Huo ufunuo ulikuja kwa mitume na wakauleta kwetu, na wale wanafunzi wa mwanzo wakadumu kwenye fundisho la mitume, ikionyesha kwamba walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na hapa anakuja, hapa anakuja Yohana, anasema yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili la kuwasikia mitume na kutokuwasikia, katika hili twamjua Roho wa kweli na roho ya upotevu. Hilo hapo jambo lako ni rahisi namna hiyo. Uichunguze hiyo roho, jinsi ambavyo inaturudisha kwa mitume, jinsi ambavyo inatuelekeza kwa mitume. Ukiona inatupeleka pembeni, astray, mahali fulani kwenye pokeo na kanuni ya imani ambayo hasio fundisho la mitume, hiyo ni roho ya upotevu. Ndio hapa anasema, katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Kwa hiyo chunguza leo sasa. Sasa Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na maarifa ni neno la Mungu. Na neno la Mungu ndio peke yake linaweza kumpambanua adui, linaweza kumpambanua shetani, likamfichua, likamweka hadharani. Ni neno la Mungu peke yake. Na hili liweze kufanya kazi, halina budi liwe ndani yako. Sasa leo kuna injili nyingi sana. Injili nyingi kabisa zimeenea ulimwenguni, na mambo ni mengi, kila mtu akisema la kwake. Lakini hebu nenda kwa Galatia 1:8. Wagalatia 1:8, ukisoma pale, Paulo anasema ya kwamba ikiwa sisi au malaika kutoka mbinguni atawahubiria ninyi injili nyingine zaidi ya hiyo tulikwisha kuhubiriwa, na alaaniwe. Haya, sasa hilo hapo jambo lako tena, na alaaniwe. Wagalatia, hebu tupaone pale Wagalatia mara moja kwa haraka haraka, Mungu anisaidie kupapata. Wagalatia 1:8, nimeipata iko hapa. Hapa tuanzie nyuma kidogo. Anasema hivi, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi
yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Hii roho ya upotevu ilianza kutenda kazi tangu wakati wa mitume, kuanza kuwatoa watu kwenye fundisho la mitume. Na Paulo anasema, nastaajabu kukuona mwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Ile roho ilianza kutenda kazi kuwatoa watu kwenye fundisho halisi la neno la Mungu. Unaona? Anasema wala si nyingine, lakini wapo watu wahubiri, wainjilisti, walimu wa uongo, wawataabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo. Jambo hili lilianza siku nyingi kabisa. Roho hii mpinga Kristo ilianza siku nyingi kabisa. Kuanza kuwatoa watu kwenye neno na kuwapeleka kwenye kanuni za imani na mapokeo. Sikiliza, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiria, na alaaniwe. Hilo hapo jambo lako. Yeyote anayehubiri injili yoyote kinyume na ile mitume wametuletea, laana itapiga. Hiyo ni kulingana na neno la Mungu. Laana itapiga, kwa kuwa imenenwa hapa ya kwamba yeyote atakayehubiri injili nyingine zaidi ya hiyo ambayo tumekwisha kuipokea na alaaniwe. Mstari wa 9 anasema, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akihubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea na alaaniwe. Sasa nataka kuuliza swali. Haya, ni wangapi leo wamelaaniwa? Sababu hili ni neno la Mungu. Inanipasa kuwaambia ile kweli, ndugu zangu. Mambo haya watu hawataki kuyasema kwa sababu wanataka umaarufu, wanataka pesa, wanataka kupendwa na watu. Wahubiri wa matumbo, kuchumia matumbo yao. Lakini wamepigwa na laana kulingana na neno la Mungu mahali hapa. Wamelaaniwa kwa laana kwa sababu wanapotosha neno la Mungu na kuhubiri injili ambayo mitume hawakutuletea. Hayo kipimo hicho hapo. Yeah, hiyo roho. Kwa hiyo chunguza. Chunguza hiyo roho. Ichunguze tu kama inaturudisha kwa mitume, ama inatuondoa kwa mitume. Inaturudisha kwenye injili ya baba zetu, ama inatuondoa baba zetu sisi ni mitume. Ama inatuondoa kwa baba zetu mitume. Utaingamua haraka sana. Haitakuwa jambo gumu wala utadanganyika. Mimi nasema tu kwamba Mungu atusaidie tuweze kuwa na ujasiri wa kuipokea kweli, wa kuiamini kweli. Kweli leo imekuwa ni nadra. Watu hawataki kusema iliyo kweli kwa sababu wanataka umaarufu, wanataka kupendwa na watu, wanataka kupata pesa, wanataka kutajirika, ni uchumi. Lakini kweli haisemwi. Ukianza kuisema iliyo kweli tu, umaarufu wako hakuna. Ni bora nisiwe maarufu, ndugu zangu. Ni bora hata nisieleweke, lakini niwaambie iliyo kweli itakayoletea uzima wa milele. Kwa hiyo njia ndio hiyo. Unaweza kuipambanua roho. Pambanueni roho, tumeambiwa na maandiko. Pambanueni roho mjue kama zinatokana na Mungu au la. Tumepewa hiyo, ni haki yetu kuzipambanua roho. Na ukiona hii roho sio ya Mungu, sema hii ni roho ya mpinga Kristo, kweupe kabisa, usipepese macho, ipasue papo hapo. Sema hii ni roho ya mpinga Kristo, kwa sababu haisemi sawa sawa na mitume. Haiturudishi kwenye neno. Haiturudishi kwenye imani tuliyopokea, imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Yesu akauliza akasema, nitakaporudi yani nitaikuta imani? Sasa hilo ni swali ambalo aliliacha. Na tunaishi wakati ambapo Biblia inasema nyakati za mwisho zingekuwa nyakati za hatari sana. Walimu makundi makundi wakijifunza siku zote, lakini wasipate kufikia ujuzi wa ile kweli. Wakijikusanyia kwenye nyumba za wajane na kujikusanyia wanawake wajinga na mambo kama hayo yote. Ni maandiko yanasema. Watu leo ni biashara tu. Badala ya kuambia watu ile kweli ya uzima, wanawaambia tu mambo ya kuwafurahisha furahisha na kuwachekesha chekesha. Wamekuwa ni comedians. Ni comedy, ni comedy mimbarani. Hakuna neno linahubiriwa, bali ni comedy tupu. Ni kufanya watu waburudike. Injili inapaswa kuwa neno la Mungu la kumfanya mwenye dhambi aanguke magotini, atubu, amlilie Mungu apate kuokolewa. Sio comedy za kuchekesha watu na huku watu wanaendelea kufa dhambini. Mungu atusaidie sana. Nawapenda ndugu zangu.
najisikia mzigo moyoni mwangu kuwafikishia neno hili, na ninawasina na waombea Bwana Yesu Kristo awasaidie mupate kunielewa ya kwamba msukuma moyo wangu ni kuhakisha kwamba kweli inajulikana. Tukijua kweli, kweli itatuweka huru. Tuombe. Bwana Yesu Kristo mfalme mkuu na Mungu mkuu, naomba bariki neno lako Bwana. Fungua mioyo ya watoto wako Bwana Yesu, wapate kuwa na ujasiri wa kuipokea kweli yako Bwana, bila kujali madhehebu na mchafuko wa ulimwengu wa leo wa dini unasema nini. Wape ujasiri wa kuliamini neno lako, wape ujasiri wa kulipokea neno lako na kudumu nalo. Na waombea wape neema hiyo Bwana. Yeyote ambaye anasikiliza ujumbe huu mfupi, mpe neema Bwana Yesu ya kulipokea neno ila uzima, kwa kuwa ninaomba nikiwakabidhi mikononi mwako kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Mungu na awabariki. Ninawaombea neema ya Mungu iwe juu yenu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.